habari za mida hii na karibuni tena katika kipindi chetu, ikiwa ni siku nyingine baada ya kuwa na muendelezo mzuri wa vipindi vilivyotangulia. Utakumbuka kwamba tulikuwa na kipindi kilichofanya vizuri sana, haswa kipindi cha maumivu chini ya kitovu au maumivu, kipindi cha hedhi kwa kina mama. Ni moja kati ya vipindi ambavyo vimefanya vizuri sana, lakini tukaona kipindi kingine kilichofanya vizuri zaidi, nacho ni kipindi cha maumivu ya tumbo au matatizo ya vidonda vya tumbo. Na leo tuna mada nyingine tofauti kabisa ambayo kidogo iwenda ikawamshe hisia zako kuanza kutafakari baadhi ya mambo kadha wa kadha. Na leo ninatamani sana tujifunze angalau nini kinachoweza kutokea mwanamke anapokuwa na mzunguko usiopevusha mayai. Na mada tunaweza kaipa kichwa cha habari tu kwamba mzunguko usiopevusha mayai. Ni rai yangu kwamba uwe pamoja nasi mpaka mwisho wa kipindi, na imani hutatoka kama ulivyokuja. Yeleweke kwamba mwanamke anapata siku zake za hedhi, na katika mizunguko yake ya hedhi yawezekana kusiwepo na tofauti yoyote anayoiona, lakini katika mzunguko yake hiyo haipevushi mayai. Maana yake ni kwamba tuna aina mbili za mizunguko. Maana yake tuna mzunguko wa kwanza, huu tunasema ni mzunguko usiopevusha mayai, na mzunguko wa pili ni mzunguko unaopevusha mayai. Na mzunguko usiopevusha mayai huwa unakosa baadhi ya vitu ambavyo tutaviona mbeleni, na wakati huo mzunguko ambao unapevusha unakuwa una vitu fulani ambavyo vinaongezeka zaidi ukilinganisha na mtu ambaye mzunguko wake haupevushi mayai. Mzunguko usiopevusha mayai kwa mwanamke kwa kawaida unaweza ukawa kawaida kabisa na ukawa hauna shida yoyote, maana yake hapati maumivu yoyote, lakini anafika kipindi anapotafuta mtoto ndipo anapokosa mtoto na anaanza kutafuta sababu ni nini. Na ieleweke kwamba mizunguko yote miwili inawezekana pia isiwe na tofauti yoyote, na wote wanaingia kwenye hedhi, na inawezekana wakaingia kwa tarehe zile zile. Manake kama ni mzunguko wa hedhi ni wa siku 28, anakuwa ni 28 kweli kweli. Kama ni siku 22, ni 22 kweli kweli. Lakini tofauti yao ni kwamba huyu wa kwake unapevusha, huyu wa kwake haupevushi. Mwanamke ambaye mzunguko wake unapevusha anapata ute. Ute huu tunasema ni ute wa uzazi na unakuwa ni mzito. Na ni vizuri ikaeleweka kwamba mwanadamu ambaye ana ute wakati wa kupevushwa huonesha kwamba yuko tayari kubeba ujauzito. Na hii inatokana na kitu tunachokiita hormones au chachu za mwili. Zinapokuwa zimekaa vizuri ndipo mwanamke anapopata ule ute, na kama zitakuwa hazijakaa vizuri basi mwanamke huenda asipate ute. Ni vizuri kaeleweka hivi kwamba wapo wengi sana wanaosema kwamba wao hawajai kuona ute tangu wamepevuka, lakini wanabeba ujauzito. Ieleweke ni kwamba kuna umakini tu mdogo na elimu juu ya kile ambacho anakifanya, lakini huwezi kubeba ujauzito kama ule ute haupo. Kwa hiyo ukiona umebeba ujauzito, ute unakuwepo, sema kwa kiwango kidogo ambacho wewe mwenyewe unashindwa kunotice kwamba kipo, na kinaweza kikaa kwa ndani zaidi kiasi kwamba kwa nje usipate zile dalili za wazi. Niweke wazi kwamba tuna aina tatu. Tuna aina tatu za ute, na ute wa kwanza unakuwa ni mwepesi usiopevutika. Ute huu tunasema sio rafiki kwa mama anayetafuta mtoto. Na ni vizuri kaelewa pia tuna aina ya pili ya ute ambao ni mzito na unavutika, upo kama kamasi unavutika. Ninapozungumza ute nazungumzia ute usiokuwa na rangi yoyote, ni colorless, rangi ya glasi, rangi ya maji, ndio tunazungumza aina ya ute. Kama ina rangi nyingine yoyote, ikiwa nyeupe, rangi ya nyeupe kama karatasi, ikiwa nyeupe aidha kama maziwa, ikiwa na rangi ya kamasi, ikiwa na kutu kidogo, ikiwa na damu kwa mbali, hilo sio ute tunaozungumza sisi.
sisi. Tunazungumza ute ambao ni colorless kabisa, ambao hauna rangi yoyote na unakuwa ni mzito size kama kamasi, na ukishika unavutika, maana yake haukatiki. Huu ni ute ambao tunasema ni rafiki kwa kina mama wanaohitaji kubeba ujauzito. Ni ute wa uzazi. Lakini aina ya tatu ya ute ni ute mzito usiovutika. Huo nao sio rafiki. Na ute huu huanza pale ambapo mwanadamu anaanza kupevusha yai yake, mpaka kile kipindi cha muda wa wiki moja ambacho huwa tunakipigia cha kipindi cha kupevushwa. Na baada ya hapo ule ute huo unaanza kukauka na kupotea, na kadiri unavyokauka ndivyo possibility ya kubeba ujauzito inavyozidi kutoweka. Kwa hiyo unapoona mwanamke anapata ule ute, basi utambue wazi kabisa kwamba huyu ana uwezo wa kubeba ujauzito. Ni vizuri pia ukaelewa mwanamke anapokuwa ana ute ambao una uwezo wa kupevusha mayai au anapevusha mayai, maana yake ni kwamba ute huo atauona, lakini pia kuna zile body language ambazo zinampa taarifa kwamba tayari kuna upevushwaji unaendelea. Hizi tunaziita body language, na ni vizuri kila mmoja akazielewa kwamba hizi ni lugha gani na zinakuwa na maana gani. Mwanamke ambaye yupo tayari kubeba ujauzito, kwa kawaida hizo body language moja wapo ni hiyo tunaoita ute wa kawaida ambao unavutika. Hiyo ni ya kwanza kabisa na inakuashiria kwamba yuko tayari. Lakini body language ya pili ambayo akina mama ambao wao hawapevushi mayai, maana yake ni kwamba ile hali ya mwili kupata joto kwao huwa haipo, kwa sababu anapofikia kipindi kile, maana yake joto la mwili linapanda kama mtu mwenye homa ikiwa yeye hana homa. Hiyo ni body language ya pili kukuonesha kwamba yai lako linapevushwa. Lakini body language ya tatu ni kupata ile hamu ya kutaka kushiriki. Ukiona unafika kipindi ile hamu ya kushiriki haipo kabisa, basi inakuashiria pia mayai yako huenda ikawa hayapevushwi. Ni vizuri pia ukatambua kwamba ya nne ni ile ya kutambua kwamba sasa kizazi kimeshuka tayari kwa ajili ya kupokea mbegu. Na hii unaipata unapokuwa unaenda kujisafisha. Unapojisafisha utaona kwamba kuna kitu unachokigusa ambacho ni kigumu, kiashiria kwamba kizazi kimeanza kushuka kwa ajili ya kupokea mbegu. Hizo ni body language ambazo zinaweza zikakupa jibu la mwanamke ambaye anapevusha mayai na mwanamke ambaye hapevushi mayai. Kwa hiyo hizi body language tulizozungumza, kwa mwanamke anayepevusha mayai ataziona zote kama zilivyo, lakini mwanamke asiyepevusha huenda asione hata moja. Au anaweza akapata moja, mara nyingi wanaweza akapata moja, zingine zikapotea. Lakini asilimia kubwa huwa hawazipati hizo body language. Mzunguko wa mwanamke usiopevusha mayai kwa kawaida huambatana na hedhi kama nilivyosema mapema, lakini umpelekea mwanamke kujikuta muda wote yupo kwenye ndoa zaidi ya mwaka mmoja na kuendelea akiwa hana mtoto. Ni vizuri kaeleweka kwamba lengo la kila mwanamke anapoingia kwenye mahusiano ni kupata mtoto. Na unapokuwa na tatizo la mzunguko wa hedhi usiopevusha mayai, maana yake na kwa tayari ni kikwazo. Na kama ninavyokuwa mara zote nazungumza ni kwamba kwenye swala la uzazi, ni vizuri kaeleweka kwamba moja ya tatu ya ugumba katika familia inatoka kwa mwanamke, na moja ya tatu nyingine huwa inatoka kwa mwanaume, lakini ile moja ya tatu iliyobaki hutokana na elimu ya uzazi. Wana elimu kiasi gani cha nani swala la uzazi? Hilo huwa ni tatizo kubwa sana, haswa katika jamii zetu za Kiafrika. Mwanamke anayeweza kupata tatizo hili kwa kawaida anaweza kuishi kwa historia akifikiri kwa sababu aliyokupata mtoto bado hawezi kupata tatizo la kutokupevusha. Ni vizuri kaelewa, inawezekana uliwe kupata mtoto mmoja, wawili, watatu, na ikafika kipindi mzunguko wako hukawa tena haupevushi mayai kutokana na mabadiliko
ya hormones. Tumezungumza mabadiliko ya mabadiliko ya mwili ambayo yanatokana na chachu za mwili. Kwa hiyo zinapokuwa zina shida zile chachu, basi inaweza ikapelekea. Kwa hiyo usiishi kwa historia kwamba uliwahi kuwa na watoto, kwa hiyo huwezi kupata ile tatizo. Unaweza kalipata kama ilivyo pia kwa wanaume. Wanaume wengi wanaamini kwa sababu aliwahi kuzaa nje, basi yeye anabaki kuwa siku zote yuko vizuri hata anapokuwa anaingia kwenye mahusiano. Hiyo sio kanuni ya afya aswa ya mfumo wa uzazi. Unaweza ukazaa na bado tatizo likajirudia na bado tatizo likawepo. Ni vizuri pia ukatambua kama hujawahi kutumia njia za mpango uzazi na upo ndani ya mahusiano na unatafuta mtoto kwa muda unakosa, basi tunachofanya tunarudi kuangalia, je, mazingira unayoishi yakoje. Kwa nini tunasema mazingira? Kuna watu ambao wanaathiriwa na mazingira sana, haswa katika mifumo yao ya uzazi. Mwanamke ambaye anaishi maeneo yenye joto alafu ikafika kipindi ya kahama, akaenda sehemu zenye baridi, au akatoka eneo moja lenye hewa aina fulani, akaenda sehemu nyingine yenye hewa tofauti na alipotoka, inaweza kampelekea mzunguko wa hedhi kuvurugika. Na kama hatokuwa makini, basi inaweza kapelekea tatizo la kutokupevusha mayai. Kwa hiyo ni vizuri pia kuliangalia hilo. Ni vyema ukatambua kama mwanamke huyu hajatumia dawa za mpango uzazi na ameendelea kudumu ndani ya mahusiano kwa muda huo, na zile body language tulizozungumza bado hajaziona hata moja, basi afike kipindi aanze kufanya utafiti wa kina juu ya tatizo la uzazi linaloweza kumkabili. Mwanamke mwenye historia ya kuzaa mara kwa mara zaidi, na bahati mbaya ikatokea mimba imeharibika, na baada ya mimba kuharibika asipate zile huduma za kusafishwa kizazi, na nje na kusafishwa kizazi, baada ya kusafisha kizazi akaendelea kudumu katika taratibu sahihi za mfumo wa uzazi, manake kutunza ule mfumo wake wa uzazi kwa njia salama, basi anaweza kujikuta anatengeneza tatizo hili tunalozungumza la kutokupevusha mayai. Kwa hiyo ni vizuri kuwa makini sana. Mimba imeharibika au umeamua kuitoa mwenyewe kwa maksudi, basi ni vizuri vitu hivyo kuvizingatia sana. Mwanamke ambaye anatumia dawa anatumia dawa za magonjwa ya muda mrefu. Kuna wanawake wana shida, aidha tuchukulia na mgonjwa wa kisukari, maana yake ana zile dawa za insulin ambazo anazitumia mara kwa mara, au mwingine unaweza kuta tayari ana ugonjwa wa saratani, au mwingine ana tatizo la HIV, na wote hawa wanatumia dawa za muda mrefu. Sasa kama unatumia dawa za muda mrefu na umeona ukitafuta mtoto kwa muda mrefu na haupati, basi unaturudi tena kwenda kuangalia kwenye dawa unazotumia kama zina side effects za aina hiyo. Na ndio maana mara nyingi unapopata tatizo kama hili, tunakushauri nenda muone daktari aliyekuhudumia, mueleze hali halisi ilivyo, naye atakwambia dawa alizokupa kama zina side effects za aina hiyo, na kama hazina, basi rudi nyuma ukaangalie mfumo wa uzazi umekaaje. Ni vizuri katambua kama dawa hizo ndizo zinazopelekea hiyo hali, kuna namna ya kuweza kubadilisha. Lakini sababu nyingine tunaoweza kuiangalia pale ni misongo ya mawazo. Wapo akina mama ambao wako kwenye mahusiano lakini hawana amani. Na tuseme asilimia kubwa ya akina mama walioko kwenye mahusiano hawana amani na ndoa zao. Yawezekana amani wameitoesha wao, au yawezekana imetoeshwa na mwenzi wao. Lakini all in all ni kwamba hawana amani. Na kwa sababu ya kukosa amani, ufika kipindi akazalisha zile hormones za androgen, ambazo hizi ni hormones ambazo ziko kwa wanaume zaidi badala ya wanawake. Kwa hiyo anapokuwa na hormones za androgen, ni rahisi zaidi kujikuta anatengeneza tatizo la kutokupevushwa mayai. Wakati huo akitengeneza ile tatizo la polycystic ovarian syndrome, na hivyo kujikuta tatizo linazidi kuwa kubwa zaidi na anashindwa kubeba ujauzito kwa sababu mayai hayapevushwi, na hata akipevushwa zile follicles haziwezi kuruhusu
misuli yake ikatoka, na hapo anakuwa amefeli, na mwisho yote anaweza kashangaa ndoa imevunjika. Ndio maana tunasema unapokuwa ndani ya mahusiano, hakikisha swala la amani kwako sio la kuomba, sio la kubuni, liwe la uhakika. Kwa sababu unapokuwa na amani, mambo yote yanakaa vizuri. Matatizo mengine yanayohusiana na kuvurugika kwa mzunguko wa hedhi, haya nayo yanaweza kuhusika, lakini maumivu ya tumbo saa zingine yanaweza kujitokeza, hasa kwa kina mama wenye matatizo, kwa sababu tumesema tayari yapo mambo ambayo yanachangia mwanamke kupelekea mzunguko wake wa hedhi kutokupevushwa ipasavyo. Na hali hii inaweza ikatokana na magonjwa tuliyokwisha kuyataja, yakiwepo hayo ya misongo ya mawazo. Lakini sasa kuna shida nyingine, wale ambao tayari wana matatizo ya tumbo, yawezekana uliwahi kufanyiwa upasuaji kwa ajili ya appendix. Kuna wale ambao wana shida kwenye mfumo wao wa chakula, wote hawa wanaweza kwa namna fulani wakapelekea mzunguko wa hedhi kutokuwa sawa au kuvurugika, na nje na kuvurugika ikapelekea pia hali ya mama kutokupevusha mayai. Huyu hupata maumivu makali pia kama wengine, lakini pia wengine ni wale ambao maumivu haya huyapata punde tu wanaposhiriki, na baada ya pale yale maumivu yanakuwa yameisha. Hii inakuashiria ya kwamba una tatizo la kiafya linalohitaji tabibu. Ili la kisaikolojia linakuhitaji wewe mwenyewe, japo kuna saa unaweza ukahitaji mtu wa kukushauri, lakini swala la kisaikolojia wewe ndio unapaswa kujua kwamba kwa sasa hali ikoje, nichukue hatua ya gani, nifanyeje. Cha msingi zile categories ambazo zinatakiwa uzifuate vizuri. Kama ni swala la ndoa, kaeni chini yamalizeni hayo mambo, mengine nina imani yanaweza kukaa vizuri kabisa. Wanawake hawa pia wanapata maambukizi, aidha yawezekana maambukizi haya yakaanza katika njia ambayo ni rahisi, tukianzia kwenye magonjwa ya UTI ambayo kwa sasa yanaonekana ni tatizo zaidi. Na unapopata maambukizi ya UTI, wale wadudu wakitoka kwenye njia ya mkojo wakaingia kwenye njia ya mfuko wa mfumo wa uzazi, huingia mpaka ndani ya kizazi na kusababisha maambukizi, na hivyo kutengeneza ugonjwa PID. Sasa PID inaweza ikashika sehemu kuu tatu za msingi. Sehemu ya kwanza, shingo ya kizazi, na hii ndio inayopelekea hata anapokutana na mzee anapata maumivu, na hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya pili ni kizazi chenyewe kinacho kinapata maambukizi yale, na maumivu yake huwa ni chini ya kitovu, ndipo anapopata maumivu yake zaidi. Na sehemu ya tatu na ya mwisho ni mirija ya uzazi pamoja na vifuko vya mayai. Na sasa hii mara nyingi unakuta maumivu yake anayapata kuanzia kwenye nyonga kwenda kiunoni, na huyu anaambulia kupata uchafu mweupe. Kumbuka mwanzo nilitumia neno ute, sasa natumia neno uchafu. Maana yake ukishakuwa mweupe, maana yake hilo ni tatizo. Na akishapata hiyo vaginal discharge, basi moja kwa moja nina maana tunaamini kuna maambukizi. Kama sio fungus, basi kuna vimelea ambao wameingia mle ndani wakapelekea hiyo hali kujitokeza. Kunapokuwepo na hali hiyo, basi ni rahisi zaidi pia kupelekea mwanamke kushindwa kupevusha mayai yake kama inavyotakiwa. Mwanamke anayesumbuliwa na tatizo hili, kwa kawaida ni rahisi kujikuta mirija ya uzazi inaziba nje na mirija ya uzazi kuziba, lakini pia kutengeneza zile ovarian cysts zinajitokeza. Na siku zote ukishagusa kwenye vifuko vya mayai, maana yake uwezekano wa kupevushwa kwa mayai ni mdogo zaidi kuliko ilivyokuwa mwanzoni. Maumivu kama nilivyokwisha kuyazungumza, nayo inakuwa ni hatua nyingine. Sasa ni vizuri ukatambua mtu huyu ambaye ana shida ya kutokupevusha mayai huwa ana dalili kadha wa kadha. Mojawapo ni hiyo ambayo tumesema ya kukaa muda mrefu ndani ya ndoa bila kuwa na mtoto.
lakini pia anakuwa haoni ule ute wa uzazi kama tulivyokwisha kusema. Na ni vizuri pia akatambua anaweza akawa na maumivu au asiwe na maumivu, ikitegemea na sababu inayopelekea yeye kutokupata ule ute au kutokupevushwa kwa mayai. Siku za hedhi zinaweza kwenda vizuri bila shida yoyote, bila mgogoro wowote, bila kuvurugika, na akaingia kwenye siku zake kama ni mzunguko wake wa siku 28 ikaenda vizuri, na siku zake tatu za kwenye hedhi zikaenda vizuri, lakini hapevushi mayai kwa sababu ambazo tayari tumekusha kuzitaja hapo mwanzoni. Wengine ufika kipindi wakapoteza ile hamu ya kushiriki tendo la ndoa kabisa, na anapopoteza ile hamu ya kushiriki tendo la ndoa, hapa ndipo misongo ya mawazo mingine inapoanzia, kwa sababu atafika kipindi ndoa yake itaingia doa, kwa sababu tayari wanahitaji mwenzia anahitaji kukutana naye, lakini hayuko tayari kwa wakati ule. Kinachofuata ni kwamba mgogoro ndani ya ndoa unaingia, misongo ya mawazo inaanza tena, tatizo linakuwa mara mbili badala ya kulipunguza. Ni vizuri ukatambua kwamba hali hizi zinaweza zikampelekea mwanadamu kujikuta katika hali mbaya, na mwisho yote kujikuta amepoteza ule utu wake. Matatizo haya yanapojitokeza, kwa kawaida zipo njia mbalimbali ambazo unaweza ukazitumia kuweza kuzitatua. Na ya kwanza ni kuona watu huduma wa afya, haswa afya ya uzazi. Sio kila mtu wa huduma wa afya anaweza kudili na swala la uzazi. Tuna idea, lakini sio wote ambao tunaweza tukawa na kile kiwango kizuri. Kwa hiyo cha kwanza, nenda waone watu huduma wa afya haswa ya uzazi, na hawa watakuangalia na kukushauri nini cha kufanya. Inawezekana kukahitajika baadhi ya vipimo ikiwepo ultrasound pamoja na baadhi ya vipimo kwa ajili ya kuangalia hormones zako. Zote hizi kama utashauriwa, basi fanya hivyo vipimo ili kuweza kwenda kwa wakati. Shida kubwa mnayoiona katika jamii yetu ni moja. Huwa tunapenda kwenda kwa shortcut, kwamba inawezekana, mimi nina uhakika hizi ni homoni tu. Sasa unaenda kwa daktari ukiwa na majibu tayari, mwisho yote anaamua kuache uende na mawazo yako. Kinachofuata mwisho yote unafeli, na ukifeli kinachofuata unaanza kufikiri tiba hazipo. Tiba zipo, cha msingi nenda katafute majibu kwa daktari, usiende na majibu kwa daktari. Ni vizuri ukatambua mifumo yote ya uzazi bila kujali ya kiume au ya kike inahitaji uangalizi wa hali ya juu sana. Inahitaji kuwa na mwenza mmoja ambaye huyo mna uwezo wa kutolea maelezo ya kila kinachotokea, na hii itawasaidia zaidi kufikia malengo. Mwisho wa yote, yupo Mungu ambaye anawezesha mambo yote hayo. Mungu akubariki, tukutane kipindi kijacho.